Siku hizi jamani. Hivi pale kwani angetusalimia ingekuwaje? Mmeona jinsi hivyo tuangalia kama nyanya bichi sokoni. Wasasa utapiga sipo kusalimia. Kuma washarua. Mimi jamani asubuhi kanisalimia kama kawaida. Ananijua lakini. Mimi akileteza kuleta ndugu yangu mimi wake zangu je tunajijua. Ninaweza nikampasua yule mkamshangaa hapa ndani. Yaani huyo ndo Debora bwana ndo bi harusi. He, untua bibi. Debora nimekufanya nini? Wewe umechanganyikiwa mpaka unashindwa kujua jina la bibi harusi. Samahani, unanitafuta? Unanitafuta? Togangu. Yaani alichotufanyia hapa ni mpaka nimesahau jina. Yaani kutunyali kati sasa tumoja kwenye shughuli yake. Ah. Amepitiwa ndugu yangu tombaka ataja Debora. Si unaona mambo yenyewe? Sasa lakini watu hawamjui Tobi. Huyu anaweza akaenda kaolewa, akaachwa na kaolewa mwingine. Tobi ukitaka kumuuzi, niuzi mimi mama yake. Sema huyu binti amjui. Lakini huyu mimi naweza kwambia mwaka nikakuitendea nikashirikia harusi ya mtu mwingine hapa. Mimi Tobi namjua, Tobi anataka wazimu. Mimi ndio kila kitu kwake Tobi. Na ndio maana haya mambo nayafanya mimi hapa peke yangu. Nimewafukuza ndugu zake wote siwataki. Na ameridhika tunafanya kazi. Yaani kwa ujeuri wake ule, shoga yangu yani mimi kesho. Kesho nakwambia shoga yangu yani asipojiangalia kesho mama nitamnunia yule mimi, nitamnunia shoga yangu. Yaani kwanza ni yani nimemshangaa ni yani mimi uzuri wote huu shoga yangu eh? Kwa kwenda kuninyali. Hei, yani tuto mjie uli usiye kuona. Wewe utamnunia lakini mimi maji ya moto nitamwagia. Maana yani kanikela, unajua kanikela? Yani ule binti ana dharau. Hatari. Mimi kwa hiyo mimi wangu simuone. Nani nazina usisi kwa hiyo. Wote na mume. Yangwani hapa nashindwa kuelewa sasa sijui ndio Mungu ameamua na mimi kunizia hata sielewi. Da. Seka kapole sana. Sasa tufanyaje? Tumchane live au? Acha mimi nitawafuata mmoja mmoja. Kwanza naanza na yule dogo, nampa shit zake alafu namfuata mke wangu. Nizungumze naye kwamba akome kuniaibisha kwa sababu namna hii rafiki yangu noma. Kitu gani anachokitaka kwani? Eh? Gani anachokitaka? Mbona yule ni mtoto mdogo tu? Sasa ukama hajaona mtu mwingine kwenda kutembea na mtoto sikudhalilishana. Afu mtoto mdogo rafiki yangu sijui kama anaweza kumnunulia hata chupi yule. Ambacho kinaniuma ni kwamba mimi nimekuja kwenye harusi kwa lengo tu la kufurahi na rafiki zangu tusherekee. Matokeo yake sasa nimekosa amani, nimekuwa kama mtumwa. Na wewe nini bwana sukakaa na wanawake wenzako huko? Yaani mimi nakaa kule na wanawake wenzangu na afu nakuja kukuona. Sisi tunakaa na wacha wanaume hapa tunaongea sisi wenyewe. Kwani kuniingilia? Kila sehemu naoka mimi naona nataka ukae. Mimi siwezi kukaa bila wewe. Yaani unakaa kule kwa wanawake kule na kuja kukulinda mume wangu. Afu naona niangalia nini? Mbona mna midevu yake? Wewe usiniangalie vicho vako vijinga jinga hivi. Paka wa hoteli. Unajua mimi sipendi mambo yako. Na ndio maana nikwambia ubaki. Na mimi ndo naendelea kuzalisha kama afikiza kuachana nao.
Afu yapo anafanyaza singa na kuanda na mtuuzea wanawake. Ujajua mtoto anaendeleaje ushaka? Mamdogo njoo basi na ukae. Mimi nitakaa bwana, nishakaa sana kwa mpato kama mwanangu. Asante. Mimi nataka nijue hali yako vipi. Kwanza mimi naendelea vizuri. Afadhali hata mmekuja. Maana yake nilikuwa bored kwenye hii nyumba. Wamekuja ndugu zake Tobi, kuna watu wa kila aina. Tumeona hapo chini. Umeona? Kuna wale warefu. Kuna mwingine mfupi mpaka hapa mama wao. Na wale size ya kati. Na kama unavyonijua mwanao kuongea na watu shida, ningeanza kuongea na nani mimi pale? Hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Kuanzia 40, 60 mpaka 100. Hapa aondoke mtu. Sawa eh? Alafu kitu kingine dada ambacho huyu ajui, sisi ndo watetezi wako. Una ndugu mundani. Ah, leo na kesho kuta wamekuteta, wamekupiga, wamekufanyaje? Sisi ndo mabodyguard. Sisi ndo tunakutetea bibi. Mama acheni utani bwana. Harusi kisha si mnaona. Aondoke nani? Aondoke nani? Nishakwambia aondoke mtu. Basi kuna ndugu zake Tobi hapa wengine wamekuja na mabegi. Harusi kisha na maana wanakaumu. Haina shida, tutaishi nao tu. Tutaishi nao vizuri. Hapa ni wengi wasiku wa kuvamia kupiga nao kitetea hiyo hapa. Eh, haya mabosi nimewasikia. Mama mdogo ndio. Kaeni basi nyote kama mtafika. Nimekuita kistaarabu sana. Kwa sababu nimeona kila ambacho ulikuwa unakifanya kule kwenye majani na mke wangu. Sio kweli brother. Sio kweli? Ah, kwa hiyo mimi nakuzushia, si ndio? Hivi nikuulize swali moja. Unachotaka wewe ni kuniaibisha mimi ndani ya huu mjengo au sio kwamba tuonekane mimi na mke wangu tunachezewa na mtoto mdogo kama wewe, si ndio? Bana bro, ni shetani tu amenipitia. Sasa ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja kwamba mke anauma sana. Mke anauma mno kuliko unavyofikiria wewe. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo naomba ucheze na hao ndama wenzio. Sio kila mwanamke unamwona huko ndani huko. Anazurura zurura akafikiri ana mtu wake. Wanajiheshimu. Na sisi tunawaheshimu. Kwa hiyo naomba mjiheshimu na msifanye mambo yenu ya ajabu. Hiyo sura yako nitakuja kuifanya kitu kibaya mpaka ushindwe kutazama na jamii. Mimi sio levo zako. Mimi sio mtoto mwenzako. Heshimu na mimi ni kuheshimu. Usicheze na mke wangu. Same brother. Mimi nimeshakusamea. Ila ikijirudia. Ikijirudia tena. My friend. I'm a bad person. Trust me. Hivyo unanichukuliaje? Kwa nini baby? Hivi wewe na umri wako wote uliokuwa nao mpaka sasa hivi bado wewe unadili na watoto wadogo tu? Usinitukane, unatukana nini? Sio nakutukana, unashindwa kujiheshimu. Wewe kutembea na mtoto mdogo kama yule? Eh? Ulikuwa una kiss kule kwenye majani na yule mtoto Jimmy sijui. Hivyo kuniaibisha mimi kiasi hicho? Jimmy! Ah, welewi. Usitake nikwambie kwamba ulitaka nije mpaka pale ni uone kwamba nimekuona ndio ujue kwamba nimeona ulichokuwa unakifanya. Ulikuwa una kiss kule kwenye majani na yule mtoto Jimmy sijui. Hivyo kuniaibisha mimi kiasi hicho? Jimmy! Sasa sikia nikwambie hivi. Nakuheshimu. Na sitaki kuvuruga sheria ya watu kwa sababu naheshimu taratibu ambazo upo. Ila jua tukifika nyumbani tutamalizana. Na huyo mbwa wako. Hebu nipishe.
Nenda huko dadaza. Na shuri mawakuta unye shuri. Usishike dadaza hivi kama tausi. Ausi na nini? Achia taratibu. Taratibu kwa leo. Ah, achia! Achia na mkono achia. Na hivi. Ulichonitia? Huu nitia nini mara kwanza? Najua kwanza kesho nakuwa ni mke wa mtu. Muda mwingi sana utakuwa upo na Toby. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda Juliet. Dominic, inabidi ukubaliane na hali halisi. After all, ni mwezi tu unaiba mali za kaka yako. Juliet, najua lakini angalia mimi ninavyoumia na kupenda Juliet. Hata mimi nakupenda pia. Lakini imefika muda ambao na mimi nataka niolewe, niwe na mume wangu. Naomba nikuulize swali. Yes. Hivi unampenda kule kaka yangu au unaamua kule kwa sababu umepanga tu yule ole? Dominic, swali lako ni gumu sana, siwezi kulijibu. Mimi najua tutakuwa ngumu. Lakini kuanzia kesho sitaweza kuwa nawe tena karibu. Lakini kuanzia sasa nitakuwa sipauli tena na wewe. Juliet, niko naomba tufanye kwa mara ya mwisho. Oyo! Ndugu zangu. Karibu sana ndugu yangu. Mambo vipi? Kwema. Vipi? Biza. Kwa nini nimechelewa bibi? Inaonekana kunaonekana kume happen. Tayari. Midomo inacheza. Mbona suti mkononi? Ndugu yangu, hili sio swali. Wewe unauliza jiko. Eh? Kama nyinyi pamoja na watajuaje mimi kesho na basu. Tena na viatu vyeusi. Na nimepita mtaani watu wote. Wanajua wote anaenda kwa ndugu yake kesho. Anaoa. Nimesana sana vituko vyako. Ulishinde mimi mzazi. Mimi kwa nini mimi si vituko vyako? Mimi kwa tu. Ah, bwana vituko bwana wewe. Okay. Sasa sikia. Chia mishikaki pale. Kaeke vitu ndani afu uje tukae pamoja. Mama.
Sipata chumba huko. Chumba cha Dominic, chumba cha hapa. Unaona bwana? Sasa wakati tunaenda na vitu yangu bwana. Wao yule mmoja suti. Hata ile suti sikutaka kutembea kwenye mkoba. Eh, suti kwa njiji. Kwenye ile suti yangu pa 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 pa. Sasa napita kwenye kile chumba cha Dominic kwa ajili ya kwenda kwenye chumba cha pili. Uliza huku balikote huku na nenda kwa tusizi iki watu utu wako mwishuhi nikaenda lengo nikasikilize tu nani nani kwa pali basi nafika pali kwenye chumba kile kile cha Dominiki nisikia sauti wanakilipa na mimi watu wanazungumza na mimi sasa nalienda kuchungulia kwezi ya mimi wewe hapana wewe haiwezekani tena ongea tati unaanza kuongea balizo waje kusikia hata kupiga nakwambia kabisa ya usitajiwa bado notisho una uhakika au unaongea tu una uhakika unajua jambo la hatari tushajiandaa tutesho harusi unaanza kuongea balizo sasa nikajiuliza hivi ni kweli nikajua tu jambo nzito hilo sana. Sasa hawa si ndio ndugu wa mume wale wakati nilowazuia? Nilowazuia wasije ndio anaandika vitu kama hivi. Maana leo mitandao yote ndio wameichafua. Ehe, sasa na mimi hawa hawanitishi, hawa mimi hawaniwezi. Hii harusi mimi nitaifanya na yeye mpo na mtashuhudia. Kwani wao wanatakaje wao? Wanataka kuja kwa nguvu. Sasa kwa sababu mimi nimewazuia, wananitumia vitu vya ajabu ajabu kwenye nani? Sio nataka kunichafulia jina langu mjini hapa. Wanajua mimi mtoto mjini, hawaniwezi. Mimi hawaniwezi. Yesu bilini. Hii harusi tutaifanya. Kwanza muda wenyewe umeshapita size. Watoke mikoani huko sima chokoloni wapi waje huko atafika sanga. Hamna kitu kama hiko. Nyinyi kaeni afa mtaangalia mziki utakapokwenda hapa. Yaani bora hivyo walivyokuwa wajaja. Kwa sababu yani chakula kiwe kingi au sio? Eh, yani wakija wao wanajazani chakula vidogo nini? Kwanza mimi napenda kula hi-fi. Wangekuja songeni bana shoga yangu. Sherehe songa ni la harusi. Sherehe kula shoga yangu. Unywe ule au sio? Sina nijua lakini nimechuliza ninavyozifanya. Eh. Watajijua mwenzangu. Yaani mimi hawaniwezi kwa taifa yao. Shukrani baba yangu. Salama salama. Karibu. Shukrani. Vipi umefika saa ngapi? Ah, mama nimefika muda kwa kweli. Nikajikuta tu niko na wenzangu kwa nje nikasalimia. Ah. Shukrani. Eh, nikala nyama. Ah, umewahi. Eh, kula nyama. Maana ile nyama nimeweka special kwa ajili ya marafiki zake wa kiume tu. Kweli? Eh. Tioni wanawake nikasema. Nikasema mipango hii. Yeah. Walter, utaoa lini? Bado nipo kwani. Unasema bado nipo sana. Eh? Kwa kuwa atakuwa mimi bwana. Amelala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Eh? Bado ni shauri ya harusi.
Eti nizibe masikio. Wengine nifumbe macho. Nisome wakati hivyo. Sasa wewe unakosea. Sikiza nikwambie wote. Hiyo nyimbo haitakiwi kwenye sehemu kama hii. Hapa kwenye harusi sasa unaimba nyimbo hiyo wewe na ukataka kuolewa. Mimi kama najua nyimbo yani imenikaa ni kitu leo. Nikasema kwa nini nisiimbe tu wewe? Wacha utaua lini? Bado nipo nipo kwani. Unasema bado nipo nipo sana. Wako atakwambia bwana. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Unanishauri harusi? Eti nisiwe masikio. Wengine nifumbie macho nisione wakati. Mama leo ya kusalimia. Haya niko. Unajua huyu mtoto dadangu marehemu lakini mama yake. Mimi mwenye ndo nimemlea. Sasa hivi ana maisha yake ameenda huko. Sasa yani akija dakika moja tu nagundua kama ameshaingia hapa ndani. Nani nimempenda yani jamani hiyo chakaramu. Wewe hata kiumo unajua hayule dadangu. Sawa, nataka umwagie. Nafsi yangu nakushukuru sana. Yaani nikichukua fursa hii kutoa shukrani zangu na dhati kwenu. Nasikia moyo wangu unafarijika sana. Kubwa mimi siwezi kukulipa. Mungu peke yake ndo anaweza kukulipa kwa sababu najua mmeanza shughuli zenu za msingi sana kuja kunisupport mimi. Toby kama Toby ningeshindwa kusimama katika hili. Nashukuru sana sana sana. Sana. Yaani inshallah Mungu ataweka heri zake. Wewe hongera ujue kwa kufikia mpaka hatua ya kuoa bwana. Si mchezo. Inshallah. Unasema bado niko nipo sana. Wako atakuwa mimi bwana. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado unaniuliza harusi? Wengine zibe masikio. Wengine nifumbe macho. Nisione wakati naibiwa. Lakini tuna mazungumzo hapa kama unavunja mazungumzo. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado unanishauri harusi? Eti wengine nisibe masikio. Wengine nifumbe macho. Nisione wakati naibiwa. Walter. Wali, utao wali. Walter, utao wali. Bado nipo nipo bwana. Wajachaga masiara. Mimi kweli niko lagi vile nifresh sana. Mimi nikimwona goga na praise kuzote. Bado yupo yupo mwana. Asa. Nini maana kubwa yani kati ya tamaa mimi au vipi? Unajua masiara mengi bwana. Masiara mengi sana lakini unajua nini ninapokuwa pesa kama hii nikiuaga napata burudani sana. Napenda mambo yake kwa kweli. Na muda mwingine chizi sio lazima atoke madenda. Tumshike tumfunge kama uenda. Alilala na bibi harusi siku moja kabla harusi wakati si bwana harusi. Bado mnanishauri harusi? Eti wengine nizibe masikio. Wengine nifumbe macho nisone wakati naibiwa. Unajua kitu gani? Hii nyimbo leo bwana kikipande kimenijia. Kinanijia kiasi kwamba nikasema nije kwa ndugu zangu kwa sababu tukutana hapa wote ni ndugu jamaa na marafiki. Nilikuwa naomba namba ya simu. Tafadhali sana. Sasa wewe namba zetu za simu za nini? Jamani, kuna ubaya mimi nikiwa namba za simu. Basi jua tukawasiliana kwa mambo mengine. Ndio mwanzo kufahamiana. Lakini huyu kama mjui anapenda kuna nani sana na master. Wacha nimpe namba. Sawa. Alifu huo inaanza kwa ujiti. Okay. Sasa kuna jambo litawajia. Bado nipo kwanza. Unasema bado ni. Wakuwa nitakuwa mimi bwana. Wakuwa. Thank you.
Mjomba, Lusungu, na maana yangu kuwaita huko, unajua? Kuna vitu vingine vinakuwa vya siri. Nikasema mjomba ni mtu mzima na Lusungu kwa pamoja ni siri. Kuna jambo kubwa kidogo limejitokeza. Jambo kubwa sana na nikwambie ukweli, lina ukubwa wake. Yaani hilo jambo liko kwenye mapana yake. Unajua ukitaka kuzungumza kitu kama hivi lazima ujifiche. Unaona bwana, sasa leo kumbe kwa nini tuka nikuja situli na pita pita na maana yangu na maana yangu tu sasa kwenye kupita leo bwana nika pita kwenye ule mlango pale nikamkuta nani bibi yangu si nao na Dominiki wanafanyaje wende wanafanya makwao mangee mwamini sana si mwaminifu hapana hakuna kitu kama hicho bwana sasa mjomba useme hivyo mjomba kwa mimi lakini kwa Dominiki nikueleze kitu kwa mimi huwa sipendi kusukwa unielewa sipendi kuonekana mbaya vitu vingine nafanya kwa hiari na moyo wangu umeona bwana lakini nikahisi tu yatatokea haya ya kutokuwa nini nilichokifanya sasa baada ya kuona macho live bila chemba nikaona wenzangu walikudia umeona bwana mimi nilikodi kwenye simu yangu mchezo mzima wani mpaka mwisho na kumbia huko nikarekodi na hapo sijataka ukupa kwa sababu naogopa hala mwana haya tuonyeshe ili tuamini kwamba ni kweli nisamehe sana kwa sababu hivi vitu ni vitu vikubwa nakumbia Bana nakuheshimu unakuheshimu so unakuja unanisikiza unanivutia nini umeleta utenda mpaka umesha mtu sendi mimi nimefanya kitu gani umeleta utenda mpaka umesha mtu sikiza bana nimekukosea nini wewe unanitoa kwetu nikukumkuku unaleta kosa langu nini wacha please nakuomba ile video kwa hapo nitakupa pesa yote unataka please wacha nakuomba mimi mwanamwenzio usinizalilishe wacha please wacha tali kila kitu wacha tali na ngoja nakwambia
kuhusu video, samahani sana. Tena sana. Nimefanya hivi makusudi nikukomeshe. Lakini wewe mtu gani ambaye hujui dada yako, hujui shangazi yako, hujui shangazi zako? Ninachokiongea ndio hicho. Ya kwamba video wewe umeona imekufikia. Jua nyumba zima ijenge. Kama ijenge watu wote sasa wako na wako wanaenjoy. Ndio unafanyaje kuhusu sisi? Eh? Tusikupate, tukupigia, unatoka. Nini ungwana mamangu na nini analia huko nje watu wanakaa vikundi vikundi nini tatizo? Nakujua. Chukua simu. Chukua simu. Acha kwanza. Yani tulivyopoteza muda wetu sisi kuhangaika kwa ajili ya shughuli. Mimi sana ndugu yangu. Yani shoga yangu. Kwa nini mwanamume? Yani kwa nini mwanamume mpole anapata mwanamke kahaba? Yani huyu mwanamume huyu ni kahaba. Kitendo alichokifanya leo cha aibu. Yani katufezesha wanawake wenzie jamani. Nini bwana? Nini? Amka angalia huko. Kimewaka. Mungu wangu. Usi bibi harusi ule? Imekuwaje? Fuma nizi, fuma. Yesu wangu, kesho kutoka kuna harusi kweli? Hata sijui, ndio kwa jumba na discuss kama kutoka na harusi kesho. Sijui ni huko nje kote kimewaka, watu wote wamepata moto. Haya mambo haya yanatokea hivi. Isiye na wewe, mimi nimejinanilii, nimejikomiti hapa, afu na kutokea mwisho siku unanifanyia. Kwa hiyo unanifananisha na yeye? Ah, sasa ndo remind. Hey, mtoka hapa. Niache mimi nilale. Come on, ma. Niache. Usinione basi usinike na wewe. Sitaki. Unamtania nani? Chika basi kidogo. Ha? Luchi, luchi.
Tobi mwanangu, naomba niko chini ya miguu yako. Swala la kumuoa huyo binti naomba life. Tena naomba life kabisa. Aibu aliyotutia, mimi sitaki tena kumuona wala sitaki kumsikia. Na niko tayari hii gharama yote iliyoingia mimi niko tayari. Ipotee bure, sio tatizo. Lakini swala la kumuoa huyo binti naomba mwanangu sitaki tena kumsikia tena katika maisha yangu. Hata mimi siko radhi. Siko radhi kabisa. Haiwezekani mwanamke kama huyu kufanya matendo mabaya namna hii, matendo ambayo sio ya adabu. Anachanganya ndugu wawili katika familia moja. Haya mapenzi gani? Ya paka au ya mbwa? Tobi, naomba fanya kitu kimoja. Ukitoka hapa ndani, naomba umtoe huyu binti sitaki kumuona. Umfukuze wewe mwenyewe kabla mimi sijatoka huko ndani. Nikimfukuza mimi nitakuja kumuua. Naomba ilo ulifanye niko chini ya miguu yako sitaki kumuona tena huyu binti huko ndani. Mamangu nimekusikia. Njomba pia nimesikia ulivyosema. Nami pia nizungumze kitu kimoja. Hayupo mtu anaumia zaidi yangu mimi. Mimi mama naumia sana. Naumia sana kuliko watu wote hao. Yaani uma. Ina maumivu yake makubwa kiasi. Niseme hivi. Mama jiandae. Harusi ipo. Ha! Wewe msema wewe? Suti yako tayari nimeandaa. Sitaki suti. Tobi. Subiri tu, tusikie mwenye atasema nini. Najua mnaumia sana. Alkadhalika mimi na niuma. Mzee Richard kuniita Tobi kukosea. Mama yangu mwenye sura ya mviringo kwenye udongo mwekundu aliunga mkono. Mara nyingine kweli ya kweli inaweza ikawa kweli. Lakini kweli sio kwa kweli haiwezi kuwa kweli. Mapenzi yana shujaa. Aliyoshinda vita alikufa kwenye kitanda na mtu asiyekuwa mkewe. Kuleni, kunyweni, furaha ziendelee. Tobi Richard, nakwenda kuoa. Tobi, you can't be serious. Fanya jema maamuzi ya kijinga namna hii. Ina maana ya kuona aibu ya mtu mwingine. Sasa kaka, itakuwaje? Umesemaje? Itakuwaje? Tuheshimiane. Nikaushie nitakupa mibao. Tulikwambia. Endelea na mambo yako hivyo hivyo. Sawa.
Kabla ya yote, napenda kukuuliza bwana Toby, uko tayari kumwoa Juliet Mrama? Niko tayari. Na kwa upande wa pili, Juliet, uko tayari kuolewa na Toby Richard? Ndiyo, niko tayari. Samahani ndugu mchungaji, nilikuwa naomba nichukue fursa hii adhimu kumuuliza mpendo wangu kama kweli ananipenda na je, yuko tayari kuolewa na mimi Toby Richard Mgaya. Nipo tayari, nakupenda sana Toby. Juliet, watu wote waliokusanyika hapa ni kwa sababu ya upendo wao kwetu. Na mimi nakupenda sana. Namshukuru Mungu kwa kunichagulia chumba mzuri sana, mwenye akili sana. Na mimi muda mchache tunakwenda kuwa mwili mmoja, kwenda kufunga ndoa ambayo hakuna kitakachotutenganisha chochote kile, leo, kesho, mpaka milele. Pendo wangu usikufananishi na chochote kile zaidi ya thamani ya Farao. Ila kabla yoyote, napenda nikupe kitu ukitizame, baada kuona, alafu nithibitishie kama kweli unanipenda na upo tayari kuolewa na mimi. Shangae, hiyo peke yako ndio hujaiona pamoja na ndugu zako, lakini watu wote hao unawaona wameiona. Namshukuru Mungu kuniamsha katika usingizi mzito ambao ungenipelekea kifo. Niseme kwamba ndugu jamaa na marafiki, najua upendo wenu kwangu umekufanyeni leo mkusanyike hapa, lakini sina budi ya kunyanyua kinywa changu na kusema kwamba sina sababu ya kuoa na kuumia. Ndoa hii naiahirisha mpaka pale Mungu atakaponichagulia na kunipa nguvu. Asante mama yangu kipenzi. Asanteni ndugu zangu, jamaa na marafiki kwa kuja. Pia namshukuru Mungu kwa kuniamsha katika usingizi mzito. Nami pia nimeamka.